Yesu asifiwe. Haleluya. Popote pale mnapotazama, wewe ni kijana mshiri. Popote live independent media, lakini kuyati iko. Sikiliza kwa makini. Kuna sababu usingizi ulitoka kuanzia saa 8 mpaka nilipokuja hapa. Nilipotoka niliona kitu fulani kama mara 3. Maana hiyo ukiona mara 3 maana yake kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio ndoto. Hiyo ni maono. Bwana Yesu asifiwe. Niliona jambo lile litakalotokea Kenya, litatokea kwetu. Lakini tukisimama tukaomba halitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Niliona kundi la watu na kaona kiongozi wao amevaa barakoa. Unaita barakoa sasa hivi, si ndio? Lakini sio zile za kuweka, ameweka lakini macho yake hapa unaweza kuyaona yale pale. Kwa hiyo nilipewa kuona katika roho sura yake inafananaje. Ni mwili wa Kiasia, lakini ana jina kama la Kirusi, na jina lake liliandikwa mbele yangu. Na haya nasema nimeandika sehemu. Kwa hivyo jina lile linaitwa Party E. Party E. Ana majina mawili, kwa hiyo nimeita tu Party E. Yaani PATIAM. Party E. Jina la pili. Nikamwona pamoja na watu wake, lengo lao miaka 9 mpaka 50 kwenye hasa kwa na lenga rugby, timu ya rugby ya Ruji ya Kenya, na pia kwa Tanzania ilikuwa Dar es Salaam, na pia Morogoro, sehemu za sherehe ya Kimara, na pia nikaona katika mji wangu wanachotumia. Kwa mfano, anataka kupiga sehemu mbili, tuseme Kagomba na Kahama, anakaa na kulima pale, anatumia drone. Unafahamu drone? Wasomi mko hapa, unafahamu drone? Okay, wale ambao wamewahi kuona kamera zile zinazoruka, si ndio? Mnafahamu? So watakuwa wanatumia hii drone, inaenda inashambulia kama papa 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 unapo strike katika nchi yako. Na giza hilo na maombolezo hapa sio muda mrefu, kwa sababu ya hali hiyo naacha kutaja tarehe na mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiomba madhara yatakuwa, nisikilize na kuongea, madhara yatakuwa, maana tukiomba tuseme yatatokea, na pia mpaka nakuja kuongea, mnajua nikiongea itatokea, si ndio? Kwa mpaka nakuja kuongea lazima itatokea. Basi lakini maombi yetu yanaweza kuzuia madhara yasiwe. Ndio mnasikia? Maana isipotokea tunasema haikuwepo. Hiyo mnaelewa? Sasa kuja mbele zenu sio kwamba sijaomba, mnasikia hata sauti yangu. Kuna nyingine hatuwezi kuongea kwa sababu ya hekima ya Mungu ikasema ndiaje. Kwa hiyo nimeandika tu, najua nitashuhudia. Kwa hiyo inagusa sensitive areas of our nation. Bwana Yesu asifiwe. Waendelee kuomba maafa yasikie nchi. Amen. Kwa hivyo kwa dakika 2-3 tupaze sauti zetu kwa Mungu wetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
afunike maeneo yote nchi yetu na Kenya kwa damu ya Yesu. Tubatilishe kila nia ya adui. Adui ana nia mbaya juu ya watu wasiokuwa na akili, hata kwa na akili isifanikiwe. Amen. Baba, katika jina lako takatifu Yesu Kristo, umefunua mambo haya nami nimeambia watu wako, nasi twaja kwako kwa uwezo na nguvu na mamlaka ya wewe, na umesema tukiomba tukikuita utaitika na utatuonyesha mambo ambayo tujawahi kuyaona. Ee wetu na Baba yetu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, tunafunika nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Kenya kwa damu yako Yesu Kristo. Kwa jina lako Yesu Kristo, tunakatalia adui na nia yake mbovu na mbaya isitimie katika nchi yetu na katika nchi ya Kenya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunabatilisha kila nia ya adui, kila uharibifu, kila ubaya uliokusudiwa katika nchi yetu na katika nchi ya Kenya, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Umesema tukiomba tutaona tulichokiomba kikitokea. Baba, pokea utukufu na heshima na sifa zote, kwa kuwa tusikia na hata sasa umetusikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Subscribe to our YouTube channel.